Mary Wambui, the business lady and former MP for Odaya constituency, has always been rumored to be the late President Mwai Kibaki's second wife. It is alleged that she was married through Kikuyu customary law, and they had a daughter called Wangui Mwai. Na mtu ni mkono ya Mungu, bila ukienda uone mtu wako na kafu na unaweza kumsaidia.